jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza flies kama hizi hapa za kiprofessional zaidi kupitia artificial intelligence au AI. Okay, kama dawa, moja kwa moja twende tukajifunze jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza flies kama hizi hapa za kibiashara za kuweka kwenye social media au kwenye matangazo yako ya kibiashara. Okay, nitakupeleka hatua zote jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza flies kama hizi hapa za kiprofessional zaidi kupitia artificial intelligence au AI. Usiondoke, twende moja kwa moja ukajifunze. Okay, sasa kama nilivyokuambia hapo kwenye introduction, ni kwamba tunaenda kutengeneza flies au unazoziona hapo. Hapa nitatengeneza flies aina 3. Nitatengeneza flies ya chakula cha jioni, alafu nitatengeneza flies nyingine ya delivery, alafu nyingine tutamalizia chakula cha offer ya weekend. Okay? Hakikisha tayari umeunganishwa na internet wakati hili zoezi linaenda kufanyika. Kwa hiyo utakachokifanya, kama unatumia simu unaweza ukaingia kwenye Chrome hapo, kafanya kama ninavyofanya mimi hapa. Kama unatumia kompyuta, kwa hiyo pia unaweza ukaingia kwenye browser yoyote ambayo wewe unapendelea. Mimi napendelea Chrome, kwa hiyo directly tutaingia kwenye Chrome. Kisha ingia kwenye Chrome, itaonekana kama hivi. Kwanza kabisa ni kutengeneza prompt ambayo tunaenda kuwezesha kutengeneza zile flies ambazo zinaenda kututengenezea tangazo ambalo linavutia sana. Okay. Wewe kama unaweza ukatumia ChatGPT au unaweza ukatumia Claude. Kwa hiyo sisi tutatumia Claude. Hapa directly sisi tutaenda kutumia Claude kwa sababu Claude ndio itatupa matokeo makubwa. Kwa utaingia hapa juu baada ya kusearch, alafu utaandika, itakuja kama hii hapa Claude AI. Ikisha ingia Claude AI utaingia hapa sign up au sign in. Kwa kama hauja sign up unaweza ka sign in kwanza, alafu mambo mengine yakaendelea. Okay. Sasa kisha fika eneo kama hili hapa, utakachokifanya sasa hapa panahitaji uandike prompt ambayo tunaenda kutengeneza hizo flies ambazo zinatakiwa. Kwa cha msingi mimi nitakurahisishia kwako. Kwanza kabisa kitu ambacho mimi naenda kukurahisishia ni kwamba mimi tayari prompt ambazo nilikuwa nimeshaziandaa prompt za kutosha. Nimeandaa prompt 3 ambazo kama nilivyokuelezea hapa. Ni ya kwanza ni huduma ya chakula kilichopo cha jioni, alafu ya pili ni huduma ya delivery, alafu ya tatu ni weekend off. Kwa hiyo nitakuonyesha hizi prompt ambazo nazitumia hapa na kuwekea hapo kwenye description. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utazikopi, utazichukua hapo, halafu utaenda kubadilisha tu vile vitu ambavyo vinahusiana na biashara yako, au mteja amekupa order ya kumtengenezea hizi flies, unabaki unabadilisha baadhi ya vitu tu, halafu mwisho wa siku prompt yako inakaa fresh. Kwa tutaanza na prompt zetu hizi hapa. Kwa hiyo kama wewe pia unaweza ukaandika, nimekusisitiza pia unaweza ukaandika, unaweza kutumia hii Claude AI au ChatGPT, unaweza ukaandika flies yako ikawa vizuri, alafu naenda kuitumia. Cha msingi sasa tutaingia prompt zetu tayari hizi hapa tulishaziandaa. Kabla kabisa tumeshaziandaa zote, ziko 3 ambazo tunaenda kuzitumia. Kama nilivyokuambia, ya kwanza prompt ni flies ya chakula cha jioni, alafu ya pili hii hapa ni huduma ya delivery. Okay? Alafu ya tatu ni weekend offer. Kwa hiyo tutaanza na ya chakula cha jioni. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa 3. Kwa hiyo cha msingi hapa, kwa sababu mimi tayari nilishaziandaa hizi, cha kufanya hapa nitakopi hii prompt yangu. Nikisha ikopi hiyo prompt yangu, kisha copy namna hivyo, naenda hapa juu tena hapa baya kusearch tena hapa. Kisha ingia hapa baya kusearch, utasearch Google AI Flow au Google Flow. Hii hapa itakuja, kwa sababu mimi naitumiaga mara kwa mara, nimebonyeza tu ikaja, lakini hii hapa kama unavyoona hapa imeandikwa Google Flow. Kwa hiyo utaingia Google Flow, kisha ingia Google Flow, hapa zitakuja nyingi. Hakikisha unakuwa makini ili kuiona husika. Kwa hiyo utashuka direct, utaona hii hapa ambayo imeandikwa Google Labs. Google Labs hii ndio ina chini yake ina Google Flow. Kwa hiyo utakachokifanya utaingia hapa Google Flow,
Kisha ingia Google Flow hapa. Kama wewe ni mgeni kabisa, watakwambia usign in au jisajili kabisa, au mimi nitakuelekeza namna pia ya kujisajili kabisa na hii Google Flow. Ile mimi tayari hii hapa Flow ninayo. Kwa hiyo nitaingia moja kwa moja directly kwenye tovuti yao ya moja kwa moja kwa sababu tayari nilishajiunga. Kwa hiyo nitabonyeza hapo ili mradi kuingia. Kwa hiyo utaingia hapa new project, kisha ingia new project, utabonyeza hapa agent ili itoke kile kivuli cha agent kitoke. Ukishabonyeza kivuli cha agent kikatoka, tayari hapa utapata fursa. Sasa utakuja hapa kwenye hii walipokuambia non banana, au wewe mwenyewe hapa wanaweza wasikuambie non banana kwa sababu wewe utakuwa ni mgeni. Kwa hiyo utaingia hapa, kisha ingia hapa, wataanza kukwambia tengeneza ratio ya nini, ya hizo posti zako. Kwa hiyo kwa sababu tangazo letu ni la Instagram, kwa hiyo utachagua hii ratio ya 9:16. Alafu hapa chini hapa walipokuambia kwenye non banana, wewe inaweza ikakuletea banana hizi zingine, lakini wewe ingia kwenye non banana pro. Ingia kwenye non banana pro, kisha ingia kwenye non banana pro. Hapa tayari umemaliza. Cha kufanya sasa, utaenda hapa utapaste ile prompt, hii prompt ambayo tayari unakuwa umeitengeneza. Mimi tayari nimeshaitengeneza, kwa hiyo paste hapa. Sasa hakikisha unaweka haya mabano hapa mwisho. Kama unavyoona haya mabano, itakurahisishia sana ikuletee kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha umeweka haya mabano kama nilivyoweka mimi. Kwa hiyo hapa pia, kabla tujaenda hapa, unaona hapa kuna x1, x2, x3 na x4. Hizi x maana yake unahitaji picha zitoke ngapi? Kwa hiyo ukikuta moja, wewe weka 2 ili mradi picha zitoke zikiwa ziko 2. Okay, sasa cha kufanya utaenda hapa kwenye generate. Unaisubiria wakati ina generate. Haitachukua muda mrefu sana. Okay, wow. Okay, kama unavyoiona flies yetu imekuwa poa sana. Yani imekuwa fresh mno. Yani imekuwa poa sana kama unavyoiona. Ngoja ni zoom kabisa uione jinsi ambavyo sasa cha kufanya hapa, kisha nani kama hivi inavyoonekana hivi, utabonyeza hapa vidoti vitatu hivi. Kisha bonyeza vidoti vitatu hivi, itakuletea download. Kwa hiyo utachagua download, hakikisha una download 2K. Hii hapa itakurahisishia sana ili muonekano uwe mzuri. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, ziko aina mbili. Kama pale ulipoweka ratio 2, hapa tayari imetuletea 2. Kwa hiyo utadownload. Unaweza ukadownload zote. Kama unataka uzitumie zote, unaweza ukazidownload zote, lakini hizi zote zitakuwa zina mada moja. Hiyo itakuonyesha kama hivi. Okay. Wakati ina download sasa, hapo tutaenda kwenye flies zingine. Kwa hiyo tutaingia kwenye chakula cha delivery. Tutachukua prompt ambayo tayari tumeshaiandaa hii prompt, alafu i-copy tena. Okay. Kisha i-copy tena, utakuja hapa kwenye Nano Banana Pro. Hapa hauta set tena vitu vingine kwa sababu tayari umesha set pale mwanzo, tayari umesha viset. Kwa hiyo utakachokifanya, utabonyeza hapa na paste ile ambayo ume-copy, utaenda tena hapa kutengeneza. Kwa hiyo ni simple like that. Mwanzoni ndio imeonekana kuna usumbufu kidogo, lakini kisha jisajili tayari hautakuwa gharama kubwa tena. Tutaisubiri tena wakati wow. Kama unavyoona, cheki vitu vimevyokuja. Hiki ni chakula cha jioni, yani hiki ni chakula cha jioni chenye delivery ndani yake. Kwa hiyo vitu ndo kama hivi hapa. Vitu wanakuambia order chafu, order nini, order chafu. Kwa hiyo utakachokifanya, utadownload kama kawaida. Ukisha download kama kawaida, hapo utakuwa umemaliza. Okay. Unahitaji tena tukamalizie na nyingine? Au tayari mpaka sasa hivi hapa umeshaanza kuvielewa vitu? Sikia, mpaka hapa mambo tayari ameshanoga. Kwa hiyo cha msingi, utaingia hapa sehemu ya juu hapa kabisa walipokuambia download. Utaona zile ambazo zimedownload. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenda kuziona zile zimefikia sehemu gani.
Okay, tutaangalia zimefikia sehemu gani, zitakuja kama hapa, alafu tujaribu kufungua mojawapo. Hizi hapa kama unavyoziona zote zimekamilika, ziko 4. Kwa hiyo utakachokifanya, tutafungua uone vitu ambavyo vimekaa fresh kabisa. Direct flies yetu hii hapa ya kiprofessional, hii hapa kama unavyoiona, hii hapa unaweza ukaitumia kwenye social media zako, unaweza ukaiweka kule, imekaa fresh kabisa kama unavyoviona. Yani vitu vyenyewe wamekwambia order sasa bila ada ya delivery. Okay, yani huu ni mfano tu ambao ni kitchen kijanja huko Tabata Bima. Mambo ni mwele, na chini kabisa tumekuwekea mpaka mawasiliano hapa. Kwanza piga simu namba hiyo hapo. Tunapatikana pia kwenye social media hiyo hapo, kitchen_kijanja. Kwa hiyo mambo ni moto. Kwa hiyo kaitumia hii hapa njia kwa niaba ya kutengeneza tangazo mbalimbali, ukiongezea kipato. Hiyo ni flies ya kwanza. Tukijaribu kuangalia pia flies nyingine ya pili, tunaanza kuelewa tena hapo. Flies ya pili ni ipi? Hii hapa kama unavyoona, mambo ni mwelele, ambayo hii ilikuwa ni chakula cha jioni. Hii iko simple kabisa like that. Alafu nyingine hii hapa kama hivyo hapo, anakuambia ladha ya kweli ya Kitanzania, kila mlo unapikwa kwa moyo, kitchen kijanja. Okay, tuko Tabata Bima, Dar es Salaam. Social media au Instagram tunapatikana hii hapo, mawasiliano hii hapo. Karibu sana, tukukie vizuri, isi hapo ni moto. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii njia nyingine hii hapa ya mwisho, ambayo tunaweza tukaiangalia kabisa kabla ya kumaliza kipindi chetu. Hii hapa kama unavyoiona, kitchen_kijanja Tabata Bima, tunakuletea mpaka nyumbani chakula cha moto kabisa. Unaona kama hivi, hauhitaji uende wapi, hauhitaji uende kwa designer piga hela nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kutumia mbinu hii hapa na kutengeneza flies yako au tangazo lako la kijanja kabisa. Kama bado hujasubscribe, hebu fanya hivyo, subscribe na ulike hii video ili wafikie watu wengi wajifunze. Mpaka hapo sasa hivi naona tayari umeshajua namna ambavyo unaweza ukatengeneza hizi flies. Okay, kama bado haujasubscribe, umefanya hivi, subscribe, follow account hii kwa teki kama hizi. Till next time, bye.